Fieldi ya kusini mashariki mwa Nyanza inakutangazia mkutano maalum ambapo kutakuwa na sherehe ya miaka 100 tangu injili ya kisabato kuingia Kuria. Sherehe itatifua vumbi kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 9 Disemba mwaka huu. Mgeni mkuu na mnenaji atakuwa mchungaji Geoffrey Mbwana, naibu wa rais wa jimbo kuu la Kiadventista ulimwenguni. Fanya kazi na ishi kama mtu aliyeokolewa, kwa sababu umeokolewa kwa neema. Wageni wengine watarajiwa ni pamoja na mchungaji Blaishas Rugori, ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato East and Central Africa Division. A message of hope. We live in days when people are desperate. Na mchungaji Samuel Misiani, ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato West Kenya Union Conference. Hello, I'm Samuel Misiani, the president of the Seventh-day Adventist Church West Kenya Union. Mnenaji wa unabii pamoja na kaya na familia atakuwa mchungaji mzoefu Joshua Njuguna kutoka Nairobi. Hai tutaongea. Uwe mnene tutaongea. Ukonde tutaongea huko na kanza. Mchungaji Paul Grimbe ni mwenyeji wa mkutano na pia ni kiongozi mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato Kuria. Servants of the Living God, welcome to Southeast Nyanza Field, Nyabikaye. Kwaya alikuwa ni kwaya Salasala kutoka mji wa Dar es Salaam. Safari ya wana wa Israeli, toka Misiri kwenda Kanani, ileja wana vikwazo vingi. Kumbuka sabato ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu, itakuwa ni sabato ya matoleo maalum kwa ajili ya ujenzi wa afisi kuu. Hafla itakayohudhuriwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa, madhehebu yote, waumini wote kulia nzima na mji, yote wamekaribishwa.